Ah, wacha nipiga ilisi waragera mbele. Yaraga mbele na noka hivi. Mwita bi mkubwa dogo. Bi mkubwa anakuita Moisa. Mme nipiga ilisi waragera mbele. Analijua. Basi Moisa ngwa tuliangalie. Ni chumve jekole ili waragera mbele. Najua tuwa kisukari ya mpendi ya waragera nye sukari nchumi. Kumezungusha kwenye waragera angu bi mkubwa. Eh, si ulisema siyo rambea. Ni chumvi nasema jakavi. Sasa ndio ingize kidole. Si, nakadire siyo na kisukari. Suri, sasa.